Choose the profile that you want to display. Unataka kujua kama nani. So unaenda unaongea naye, unamwambia, unajua mimi bwana ni fundi simu, lakini pia nauza nguo za kike, lakini pia mimi pia nauzaga gundi kwa ajili ya vitanda. Anashindwa kuelewa wewe ni nani. Kwa hiyo unataka Kevi bwana. Amtushia, utulie kwenye gundi tuendelee. Unajua kumbuka Yesu kanani.